烦恼都来自争吵，太多的小力缠绕让我不敢微笑。哎呀吧，asikwambie mtu mzee. Fani ni fani tu. Ndio maana bado leo paka leo tunalia na waziri wa sanaa na michezo kwamba hii ni sanaa pia. Asija katuangusha. Hii ni sanaa kama sanaa nyingine, na kama unabisha hii sio sanaa, njoo jaribu wewe sasa. Mwenye elimu yako njoo jaribu hapa. Hii ni sanaa kama sanaa nyingine. Kwa hiyo msituangushe. Na tupige chini wa Tanzania ambao tunajitahidi. Unajua hii kazi ilianza kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo wakati mwingine napotaka kusema, nasema tu kwa sababu na machungu. Tumeanza miaka mingi sana wakati tumeanza kufanya mabandani, mpaka nafika wakati tuna teknolojia sasa. Mama tunawaambia hii ni sanaa kama sanaa nyingine, maana hakuna nchi ambayo itafsiri picha, ila kila nchi na teknolojia yake. Kwa hiyo tengenezeni mazingira, kwa sababu sasa mshaijua. Tutengenezeni njia na sisi tutaifuata, hatuna shida. Mimi hapa naitwa mjukuu mwana mbamba. Ukinitaka popote niite, nakuja. 0764125573 ndo namba zangu za simu. Naongea na yote ile, kumbuka nauza sauti, siuzi picha ya mtu. God damn. Basi tunawakilisha Tanzania kama kawa. Kumbuka hizi picha zinapeta Uganda, Burundi, Kongo. Kwa nini tusijivunie kwa vile tulivyokuwa? Maana ndivyo tulivyo. Hebu twende katika episode ya 3. Bada huyo. Wanamuita bada film industry. Ha. Basi ni episode ya 3 inaendelea pale pale tulipoishia. Pamoja na makorokoro na marua yote yalotokea, lakini sasa tunaelekea pale pale tulipoishia. Wakati binti nana nataka atoroke, atoke nje. Lakini wanamuita Miss Nine. Lakini mkali na anatoroka. Wanakutana uso kwa uso. Kakula. Asa mimi tafuza nafanya nini hapa? Tuna haiga tani. Asama kikweli nimeboeka sana. Nilipokuwa huko ndani. Vipi wewe? Na wewe upande wako je? Mama usila. Mimi niko sawa. Ila nilikuwa nahitaji hewa hewa kidogo nzuri. Ndio maana ninataka na mimi pia niweze kupata fresh air kidogo. Kwa hiyo nitembeze kidogo. Ah, mimi sikutembezi mama, labda nikwambie kwa heri. Ngoja kidogo. Unajua mimi ndo mara ngo ngoja kuja foshan. Unaweza kunitembeza kidogo? Mimi? Ndio. Bahati yo. Asante mama. Utanifanya na mimi niipate kadina kidogo kutoka kwako. Basi usijali, haya twende. Mwanamke ambaye babake anamwangalia kwa jicho la tatu, na yeye pia anamwangalia kwa jicho la tatu. Yaani dinge yako akiwa anaoa anavizia demu akiwa ni mtu mzima, alafu na wewe mtoto wake wa kwanza ni mkubwa, inakuwaga shida sana. Mimi sijui nini kinatokea, ila ndo tunayaona hapa. Bwana akamchukua yule mwanamke ambaye ni mgeni pale nyumbani, akaja naye mpaka nje kabisa, akawa anapata vitu vya hapa na pale. Basi bana, hayo kuna special snake, yani kuna kanyama maalum kanyoka kama una mind. Bana anashukuru. Wewe ni maarufu. Mimi sio maarufu. Nimekuwa tu mtaa. Hawa ni majirani. Wao wamekaa hapa muda mrefu Kizazi cha tatu. Mimi ni kizazi cha tatu. Yaani babu yangu, alafu babu, alafu baba, alafu ndo mimi. Ambia wewe ni zangzang tangi. Wote ni familia imeishi hapa hapa. Asema tumezaliwa hapa hapa na wote tuna talenti. Kwa hiyo babu alikuwa daktari, baba amekuja kuwa daktari, lakini sijajua mimi, maana kaka yangu mdogo wangu pia naye anapenda hivyo. Asema safari yangu ilikuwa ikuwa rahisi kusafiri. Achana na hayo. Kwa maana hiyo, Anko Kaya amesema kwamba kuna mambo mengi sana wanapenda kufanya peke yako. Hamna kipi bana. Mambo yaliyopita basi tuyafanye, mipita tu. Wanasema mimi sipendagi watu, lakini sio kweli. Basi fikiria kuhusu miaka yako ulionayo, umekuwa ni mtu ambaye anatakiwa kusababisha jambo. Mimi hapa kwa upande wangu na miaka mingi kidogo imeenda. Kuna mtu alitaka kunioa. Mara mpige wewe, mpige wewe. Finye. Jamasi anapendaga, yani huyu ni kama mjukuu. Akishasikia balaa ndo huko kwa anaenda. Jamani upande huu na nini tena wazee?
inasema ni competition boxing martial artist. Yani martial artist, ukisikia martial artist ni ngumi za mmoja mmoja. Martial art ni ngumi yenyewe. Sasa unatakiwa uweze kujiandikisha alafu unaenda kupigana ngumi za uso kwa uso. Hey. Oya. Ah, Master B, umekuja nayo kwenye competition? Ah. Mimi sipenda kupigana ila nitajaribu. Sasa Master B nani atakudhamini? Wewe si mtoto wa Zangzeng, kwa nini baba yako asije? Asema Miss Nine. Ulisema utanisaidiaga. Sasa nikusaidie nini, nini nikusaidie? Angalia hapo. Tia saini hapo, guarantee maisha yangu. Mimi? Hapana. Kama siwezi kuguarantee maisha yako, ukifa kweli, mimi nishindwe? Siwezi. Msaidie na wewe bana, nisaidie bana na wewe. Sawa sawa sawa. Mimi najua utashinda. Haya mama, saini hapa. Ashukuru. Nitakunulia chakula cha usiku. Kwa kama amemwindikisha katika competition martial artist skills, martial artist. Kwa atajiunga katika competition. Competition ni mchezo ambao kila mmoja anataka kushinda. Kwa hiyo lazima inakuwa ni competition. Lakini mkali ambako wanamuita bwana UNB hao Master Zhang Ling yangi. Nali yang Zhang. Anasema nimekuja kukuambia hivi. Anasema dada yako yule ambaye ndugu yako kutoka Foshane imekuja. Anamkuja kwenye umri kama wewe uliofariki vile, yani umri ambao uliofia. Nakumbuka ulifariki miaka 18 iliyopita mama watoto wewe. Mama Sangangao. Anasema lakini Chung wamekuwa, Chung pamoja na B wamekuwa wote. Lakini Chung ni mjanja sana. Chung ni mjanja. Anasoma madawa. Anajifunza vile vya umuhimu kabisa. Naona kama yule ndo savio wangu mimi. Natumai kwamba unayaona yote anaendelea juu ya huyo mpendwa Chung. Lakini sijui nifanye nini kwa huyu ambaye hamna kitu ambaye anaitwa B. Je, unaweza ukaniambia nifanye nini juu ya B? Anaongea na kaburi la mkewe bwana UNB yao. Mtoto wake ambaye anaitwa B amekuwa kiriminti asiyesikia la heri wala la shari, la mwazini wala la mnadi swala. Anasema vipi? Wewe una umeandikishwa katika kumfu lakini ufanyi tizi. Sema tizi ni siri. Sawa, tutajua utakavyopigana. Ama kama nikishindwa, mimi lazima nije kuwa championship wewe. Asema wakati nilipokuwa mdogo nilikuwa nikimchunguliaga baba, maana baba alikuwa anakataa kunifundisha style. Sasa nilikuwa namuibia kidogo, akipiga namuibia. Anamchungulia yani. Dinga kati anapasha namna hiyo. Wey! Anatoboa ngoma hiyo, dingi ni mkali. Uode ni maana analisukuma pembeni namna hiyo. Hey dogo huyo hapa. He! Webi, mara ngapi nimekwambia? Nimekwambia wakati tunafanya mazoezi ya kumfu, sisogee utaumia. Hausiki. Toka. Unamaya nini B? Baba. Asa masa kwa nini umekuwa huu msiki baba hako ni kama wanamchukia? Mara nyingine unajua baba jayo takukaa na mimi kupiga dina hata la usiku kama hivi? Siwezi kunywa pombe. Kwa nini uwezi? Kwa sababu ni kinywa hii moja. Hii ni kinywa. Kwani nitakufanya nini? Unapigana? Nakuaga kichaa. Nakuaga kichaa nikinywa pombe. Kichaa? Siwezi kunywa. Hebu kunywa hiyo nusu ya hiyo kikombe nione. Huo kichaa wako, kunywa bana. Sawa, lakini mimi nitakuwa kichaa eti. Akapiga mzee huyo mmoja kwanza. Alipopiga huyo mmoja hiyo, akasikilizia. Ambia sasa niko poa. Tunaweza kunywa mpaka mwisho. Ichi mtimga. Ni mzee ichi na huo mboga.
Unajua ile moja imenitoa kabisa, ni sawa na umefungua zipu kwenye joto, kwa hiyo unapata baridi. Anasema baada ya kugraduate kisomo langu, nilijaribugi hivyo ndio ikanichukua alio. Lakini sasa hivi naona kama napata ufahamu hivi. Kumbe binti akishakunywa glasi ya kwanza basi anataka na ya pili tena. Anampiga jamaa sound yenge kingi ili aendelee kunywa. Mtoto ameanza kuwa na maneno mengi ghafla, ni anaongea chereani nyewe kasome. Alafu akaanza mcheko fulani ambao anaucheka bila kupumua. Nchaka mcharazo, jamaa anaona hey, vipi tena hapa? Ndio ishakuwa so nini? Oya. Wewe Miss Nine. Wewe mwana umemtekenya mwenzako? Ama binti kanywa glass moja tu. Yaani binti anachekaje? Hebu kaa kwanza. Wewe fanya kitu sasa bro, unafikiri litakuwaje? Hebu kwanza fanya mpango bana. Mrudishe nyumbani bana. Hamrudishe kimtindo maana dinge akijua ni balaa. Kamnyoza mtoto watu pombe. Yaani hapa nyumbani ni kesi juu ya kesi. Cheka na vocheka. Huyo angewakuta vijana anaitwa mkanyageni huyu. Sijui ingekuaje. Hata tutafanyaje? Misi. Oya, dingi anakuja. Dingi anakuja, malizana naye. Wewe mbona unaenda usiende? Misi yu. Mtoto wa kike ni ana mbavu, yani ni kwe. Aya, mzee anasikia misi, jamani mtu anacheka kwa. Hey, kuna nini hapo? Misi alikunywa ka glass ka moja tu ndo anacheka hivi. Wee! Binti atakuwa na raha sana leo. Nimepiga wine ya kutosha. B! Sasa namuita B. B uko wapi? Baba naona mtoto laana nini huyu? Azuu. Itakuwa ni mgonjwa mpya huyu mheshimiwa. Sije kuona mlevi anacheka hivi. Fata biashara yako na mhitaji B. Binti kalewa na mhitaji B ambaye ni mtoto wake na yeye ni biao. Ha, alicheka baka akacheka tena. Basi baada ya yote, binti baadaye pombe ilikuja kakata. Mzee alikuwa ameshikilia airpin, yani kipini cha kufungia nywele cha kike. Jefu. Changela. Chao. Ame brother zangu, ambia kaa chini. Jefu. Najua. Lazima nimetia aibu. Aibu sana yani. Blame yamtan. Hujafanya chochote yani. Ila usinywe kama uwezi kunywa. Najua. Basi akampa ile airpin. Kipini cha nywele hichi. Kumdo. Asema mihifadhi. Lecho bo chinda kama hao. Ma le lo kingo ma. Kwani wewe uliwahi kuiona? Moyo ile yao chianga. Na ulionea wapi? Airpin ya bei rahisi hivi kwa na mtu tajiri kama wewe. Basi akachukua ile pini akaiweka kwenye nywele zake mtoto wa kike Miss 9. Brother zangu, mbona unaganda? Vipi? Brother amefananisha na mama watoto aliyefariki dunia. Hanambia dada angu wa kukuambia kwamba nilikuwa na kipini cha mbao ambacho nilikipenda sana. Anasema mzazi wangu alimpa dada angu pini wakati mimi nilipokuwa na umri wa miaka 5. Siku moja nikaja kunyofoa ile pini nyuma ya kichwa cha dada angu.
Dada, ile pini ilikuwa ni pini ya gold, yani gold, yani pini, yani pini ya gold, yani. Ile pini nilipenda sana. Dada alinikimbiza, lakini baadaye mama alikuja kuniazibu sana. Alinichapa kwa kumchapo, kwa kunichukia kabisa. Alinichapa sana. Mama. Lakini dada akupenda, kama mimi kuazibiwa huku. Dada angu alitaka kunisaidia. Akaniambia usijali. Akaenda akanitafutia kipini kidogo cha mbao ambacho hichi kipini ndicho alichoniambia nikitunzage kwa maisha yake yote. Kule dada angu alinipenda sana. Na aliniambia kwamba katika dunia renki kuu ya maisha katika dunia, pamoja na machungu kupulizwa na upepo, kuna kitu kimoja cha umuhimu. Tafuta mahali kwenye upendo wako wa kweli. Hivyo tu ndivyo alivyoniambiaga binti. Aliondoka bila kusema neno la mwisho. Na mimi kweli nitaka kujua ni mtu gani dada yangu aliyemchagua. Muda umeenda, usiku mwema. Kumbe kuna usiri huyu mwanamke kati ya mke wa jamaa. Sasa nini kinaendelea tena, Mungu wangu? Binti akaachwa na ile pini ya nywele, akawa amebaki naye tu kimtindo. Sasa angelifanya nini yeye? Maana ni kama anapomtazama macho ya Mr. Zangi, ni kuna kitu ambaye kiko katika moyo wake, wakati huyu alikuwa tayari kuna kitu kiko ndani ama sehemu ya undugu tayari. Bwana anasema mimi nitakuwa maarufu. Asa utakuwa maarufu na lipi? Unajua, usimfiche dingi kama wewe unaenda kupigana. Mwambie, pengine dingi anaweza kukusaidia kitu fulani hivi. Unapogarantii maisha yako pasina kusema ukweli ni vibaya. Asa mwenyewe unajua dingi mwenyewe, lile dingi la nyambisi. Kila saa namsha popo tu. Je, kijua naenda kupigana? Lakini B, anataka kutusaidia sisi. Anataka kupata pesa kutukuamua katika matatizo tulonayo. Unaenda wapi? Anasema naenda toilet. Wewe usitembee mbali, usinajua ile eneo kuna nini? Unafanya nini? Sasa una maana gani bro? Umemsikia? Watu wanasema karibu na nyumbani kuna matatizo. Nini? Kuna mzimu. Mzimu? Usisema kwa nguvu atatokezea wewe. Wewe? Ulishasikia habari ya mzimu wewe? Acha kuwa muoga, mwanaume anakuaga mkakamavu bana. Master B, watu wameshasikia kuhusu mzimu. Mwanamke anayetisha ambaye ni roho iliyokufa ikarudi. Watu wakimwona wana left, wengine mpaka wanazimika wenyewe. Sasa shauri yako, wanatafuta chakula atakungata. Angate nini, acha uoga. Umesema kwamba kuna kitu. Mimi nakuonea huruma ndugu wangu, sababu wewe ni mbishu. Sasa unataka kukutana hata na mzimu. Mzimu sidhani kama anahusiana na kung fu. Hebu soma hichi kitabu kidogo. Angalia hizo habari hapo. Mtu aliyokufa roho yake irudi duniani. Asema kitu gani cha mabadiliko, amna katupe hicho kitabu huko. Asema hicho kitabu kinaelezea kuhusu mizimu. Roho ambazo zinapelea bado hazijakufa vizuri. Lakini ghafla kuna kitu linaibuka nyuma ya bwana Lia Nchangbi. Nini mnaogopa? Nyuma nye mzimu ye! Mzimu ye! Jamani, sasa nataka kuona mzimu, kabidi ajikaze leo ni mzimu huu. Huu mzimu vipi huu? Mara ghafla, sio mzimu. Alikuwa ni chungu. Anasema muogopesa wenzako. Hivyo unaamini mambo ya kiroro eh? Auogopi? Fara wewe, utakuja kufa. Natosha bana. Sasa, binti alipokuwa anaingia ndani, anasikia kama kuna mtu analalamika. Bingo. We nani? We. Oya. Bingo haito wa. Nauliza nani uko hapo? Baada ya kusikia kishindo
na mgurumu wa mtu anayelalamika kama anayeumia hivi, tena sauti ya kiume, binti kabili asogee karibu. Anakuta se ni mtu amejikunja kinyama, alafu akimwangalia ni kama aliyewahi kumuona yule kijana aloibaga andazi huyu. Uko salama? Amka wewe. Wanamuita Mr. Gao. Wewe. Amka. Kumcheki mtu damu zinamvuja kinyamani. Amuzo uko salama. He ghafla, nyojomba akanyamaza namna hiyo. Amka tafadhali, amka. Baba. Baba. Amka jamani. Chungwe. Asa uniambiaje kuhusu baba? Ambia kwa nini uniuliza hivyo? Unajua watu wengi sana. Chama tawanya nje. Wanakaa maeneo ambayo tunaishi sisi. Oh, msangamla. Wasangamla mimi sasa. Mimi sitaki kuwa kama wao. Mimi nataka nisafiri. Sitaki kuwa kama wewe unaekaa tu hapo na baba siku zote. Mimi nataka siku moja nije kuwa na watu wa aina yangu. Yaani vile ninavyoishi. Niishi maisha ninayotaka mimi, niishi, niondoke. Nitafute njia yangu mwenyewe peke yangu. Sasa kama unavyosema hivyo. Kwa nitaka kuniambia unataka kupiga kwa mfuu au? Au si wa kongzang ya atengwe. Unajua mimi niko serious. Kisa ni kumchungi mokong le. Unapenda kung fu eh? Mimi ni sifu zanzanjengjeng kama yao hao. Unapenda kung fu sana. Na sausina. Sema kitu cha kwanza kabisa. Mimi sitaki kumchunguza mtu wala mtu asinichunguze. Kitu cha pili. Na siamini kama mtu anaweza kuingia kwenye movie yangu akanizuia wakati mimi nataka kwenda. Lakini mwambie baba akufundishe kwanza Wing Chun ndio uondoke. Pengine kama pengine anaate take kama naweza kumuuliza baba akufundishe hiyo Wing Chun yake alionayo. Kama na mhela. Vungia hiyo mambo bana. Chingie baki sanjo chinjo la sarangi. Mimi nitasubiri tu labda Mungu ataniandalia yangu na baraka tele. Usifikiria sana lakini. Maana mambo huwa ni mengi katika karne hii na dunia hii. Ambia sahau basi kumbuka sisi ni ndugu. Na tumeshafanya mengi sana. Mimi najua unasoma kwa vigumu sana. Ili uje kuwa mtu fulani hapo baadaye. Lakini mimi nitajifunza kung fu tu. Nitabaki na kung fu. Sawa. Najua safari ya maisha ni refu sana. Japo anaishi mwenye uona ni fupi kwa maana akumbuki vilivyopita huko. Chana mambo hayo bwana. Mtu na kaka yake wakibalishana mawazo. Waini imeisha? Sasa. Walipokuwa wameketi hapa wanasikia nyayo za mtu kikanyaga kama mzimu walivyokuwa wameambiwa kwamba kuna mzimu. Alafu mzimu naiba chakula. Jamaa anataka kuona mzimu. Sasa shida yake ni kuona mzimu live. Chali akasimama. Amehisi kitu. Ambaye umesikia? Ambaye nimesikia. Let's go! Twende tukacheki. Sasa ni kucheki wa mzimu ni mzimu aina gani? Ambaye brother maana ukimbii. Anaambia mwenzake tukimbie alafu yanaenda kucheki mzimu. Diomba anaogopa mzimu ile ukweli. Akawa inabidi kuondoka eneo lakini mchali mkali wa kali anataka kucheki huu mzimu ni mzimu aina gani? Je, mzimu ni nini? Na mzimu ukoje? Maana unaweza ukaogopa kitu ambacho kumbe hakifai kuogopwa. Anaona kimvuli cha mtu hichi hapa ndio mzimu wenyewe huo. Sasa mzimu unakuja live namna hiyo. Mungu wangu. Huo mzimu huo. Bwana. Ha. Sasa mzimu na kijana dia nchangbi uso kwa uso. Kwenda kutizamana na mzimu siku ya leo. Mzimu na nyata namna hiyo. I say. Bwana. Mzimu unajitokeza ama la? Mzimu ndo anatakiwa ujitokeze sasa mzimu wenyewe yani. Mungu wangu. Alafu sasa ameona kimvuli tu gizani kwamba mzimu unakuja na yeye siku zote anataka kujua mzimu ni nini. Sasa leo anataka kumuona mzimu babangu. Kumbuka ni episode ya 3 mashine zidi kuranda randa na zidi kusonga mbele. Kumbuka Samu wangu paka sasa bado hatujamuona jitu nene lakini kwenye tela linaonekana tu likizidi kufanya yake. Kumbuka ni episode ya 3 ndo kwanza tuko mwanzo, mapigo ni ya kutosha yani. Ukisikia kutosha ujue ni full shida yani. Mayoko maushiro majumping ushiro makiki usipimie. Kumbuka uko na mjukuu mwalimu wa mambo haya hapa. Yaani nikisema mwalimu manake ni mtaalamu mjuzi wa hivi vitu.
Katika sehemu ya 4 utakwenda kujua basi ni kitu gani kinajiri. Kumbuka ni sauti ya Simba, sauti ya Tanzania. Mjukuu mwana mbambadu, Heavyweight Voice News 360, sauti ya Simba, sauti ya Tanzania. Nasema sina la zaidi katika sehemu yapo. Hebu tuende katika sehemu ya 4 baba. Kumbuka niko na Bada, filamu industry kutoka pale Singida, opposite kabisa na Manispa. Mambo haya.